Leo nikija hapa nilikuwa naangalia mkutano wa ODM hapo Taita Taveta. Nikamuona Joho ametoka hapo na machungu sana. Anawaelezea watu maana ya hasla ni nini. Na mimi nataka nimwambie Governor Ali Hassan Joho, kama hujui maana ya hasla ni kitu gani, utaitafsiri vile unavyotaka kutafsiri. We don't care. Lakini sisi wenyewe kama mahustlers tunaelewa hasla betu na mzungumza ni mtu gani katika taifa letu la Kenya. Na hasla wa kwanza ni Ali Hassan Joho, ambaye yeye mwenyewe kwa kauli yake alituambia historia yake, alikuwa muuzaji mahamri na mbaazi pale Kisauni, lakini Mungu akamuinua akafika kuwa gavana leo. Kwa hivyo leo sisi tunamwambia Ali Hassan Joho, vile ambavyo walipata watu wakakushika mkono kutoka kwa karai ya viazi na maandazi na mbaazi kule Kisauni mpaka umekuwa gavana, ndivyo William Ruto na kina Chajuma na wengine in the hustler nation tumetarget mtu ambaye maisha yake yako chini, na ndio tunataka kumuinua kufika mahali na yeye akaweze kujitegemea katika biashara zake ndogondogo. Wanakuja William Ruto na peana wheelbarrow. Nataka nimwambie William Ruto hapeani wheelbarrow. Alama ya chama chetu cha UDA ni kwamba alama yake ni wheelbarrow, ambayo ina demonstrate kazi ni kazi. Yeye Joho yuko chama cha ODM, anagawanya machungwa. Chama cha KANU alama yake ni majogoo. Funapua majogoro sino. Alama ya Wiper ni mavuli. Togawanyo mavuli. Washituletee bwana. They should spare us this nonsense. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Joho, ulipiga kifua tukakulamba Msambweni. Ulienda huko ukaretreat, umekuja tena na kiume hicho hicho. My friend, wacha William Ruto, twakungoja sisi hapa. Twakungoja sisi. Achana William Ruto. Tulikulamba na kiume chako cha kujifanya hoa sijui nini nini. Nimekwambia Ruto hata kujibu. Mimi ndio nitakujibu. Na wengine ndio watakujibu. Hii pwani my friend huna monopoli wewe ya kujifanya tunaweza kutupanga. My friend huko huna wewe kutafutisha sino. Ah, kama futisha kabisa. Kwa hayo mengi machache